rasmi Patanisho, kwa hivyo ningependa tumpigie huyu mwanadada ambaye anaitwa Valin. Tayari alikuwa ametueleza kwamba amekosana na shangazi. Kwa hivyo naomba Valin, mahali ulipo, hebu shika simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunakusaidia Patanisho asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba Valin aweze kushika simu yetu ili tuzungumze. Kuna baadhi ya mashabiki naona wanatuma comments kwa TikTok. Wanasema hawaoni kama kuna makosa hapa. Hello? Hello. Eh, Valin, habari gani? Nzuri. Umeka simu yako speaker? Hebu toa speaker ili tukusikie vizuri. Weka simu kwa sikio. Umetoa eh? Yeah. Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na shangazi. Sasa mimi nilikuwa naishi kwa shangazi yangu last year January. Mhm. Alafu tukapatana na in-law yake au mamake mdogo. In-law wa mamake mdogo, huyu ni yani father in-law alikuwa na wake wawili. Sasa yule mzee wa anti na mama mkubwa, alafu huyo alionipa ujauzito ni mama mdogo. Oh, mama mdogo, ehe. Yaani ni jamaa ambaye amezaliwa kwa boma la pili ama nyumba ya pili. Kwa hii boma. Nyumba ya pili. Mm. Alafu akanipa ujauzito mwezi wa 4. Mhm. Nikatoka hapo nikaenda kutafuta kazi. Mhm. Nikakaa huko kwa kazi, akakuja kwa kazi kuona kama kuhakikisha kama ukweli niko na ujauzito. Alipopata niko na ujauzito akanigombeza. Mm. Alafu yeye akaenda zake. So mimi kumpigia simu wako anashika hadi saa hii. Sasa mimi naogopa nitafanya aje. Mm. Nilikuwa nataka tu nirejeshe uhusiano na yeye juu saa hii sina mama, na yeye ndo anaweza nisaidia tu kama mama. Okay, na tayari umejifungua? Nilijifungua last year November. Mm, na huu jamaa anashughulikia mtoto? Tunaishi na yeye. Oh, mnaishi naye. Kwa hivyo sasa ni kama amekuoa rasmi. Lakini aunti yako hakupendelea hii. Hakupenda. Na alikuwa anakuambia ni kwa nini? Sasa before nipatendeza alikuwa ananiambia kwa aunti akunanga huko. Sasa zenye nilikuja kupata ujauzito akaanza kuleta shida. Sasa hapo sielewi. Lakini unajua hata ingawa ishafanyika, lakini unajua kijamii wanaiangalia ni kama umeolewa na uncle yako, kwa sababu bwana hata ingawa unasema hii ni nyumba ndogo, lakini kumbuka bwana ya shangazi yako huyo ni kama uncle yako, ama namna gani? Ama ulielewa namna gani? Kwa sababu huyu ni kama huyu ni ndugu ya bwana ya shangazi yako. Wewe huku ionelea hivyo? Najua sasa Gidi. Isha happen. Makosa ishatokea. Huwezi badilisha, Aje mtoto alishapatikana, sasa tutafanya aje? Nilikuwa nataka tu kupatanisha naye at least. Kujeshe uhusiano na yeye. Akusamee tu kwa ile kosa ambayo lilishatokea, Okay, haya, nakuelewa. Wacha nijaribu kumpigia ili muweze kuongea na muone vile mtaweza. Na umejaribu kutumia njia nyingine, labda kuongea na mtu wa karibu, mama mzazi, mama yako ama wengine? Niliongea na kazini yangu ambaye ni mtoto wake, akaniambia tu nimpeleke Patanisho, maybe tunaweza ongea akanisamehe. Kwa hivyo hujatumia njia nyingine, wewe umeleta tu Patanisho direct? Hadi nilijaribu baba yangu. Mm. Akamuongelesha, lakini ile vizuri au kwa anaongea ile ya ndani kama sister na brother. Na au pia wanajua kilichotokea? Wanajua. Kila mtu anajua. Okay, kwa hivyo si jambo bala tumeficha. Hapana, kila mtu anajua. Na kila mtu amekubali vile ilivyo. Okay, shangazi yako tu ndio bado amekasirika. Haya.
Basi shikilia hapo kidogo tumtafute shangazi, ya? Sawa. Aya, usikate simu. Unajua mimi hata niko confused. Manake sioni uhusiano hapo. Uoni uhusiano namna gani? Sioni. Yani, ama mimi ndio sijaelewa. Ebu jaribu kueleza ni kueleze. Manake, huu ni anti yake. Nani amempachika huyu mwanadada mimba? Ni jamaa ambaye anatoka kwa nyumba ya pili kwa hii boma. Kwa boma gani? Ya anti? Ya boma ya anti. Mali anti ameole. Yani mzee wa hii boma akona wake wawili, si ndio? Akona wake wawili. Mzee wa boma gani? Ya hii ya anti. Ya hii ya anti. Akona nyumba mbili. Sasa huyu anti ameolewa kwa nyumba ya kwanza. Na bwana ambaye bwanake anatoka kwa nyumba ya kwanza, ambaye ni uncle ya huyu mwanadada, ambaye ni kama uncle ya huyu mwanadada kwa sababu si yule ni shangazi. Sasa hii nyumba ya pili ndio kuna kijana mwingine ambaye anaita yule bwana wa shangazi kama brother, lakini ni brother kwa sababu kwa nyumba ya pili, step brother tuseme. Sasa huyu kwa hii nyumba ya pili, huyo ndugu ndiye amepachika huyu msichana mimba na anaishi na yeye, ni kama amemuoa. Unaelewa? Mimi sioni uhusiano bado, si. Hakuna anyway, acha tumpigie kwanza ili tusikie mambo itakuwa vipi, alafu tutaizungumzia. Endelea na patanisho ambapo mwanadada angependa kurejesha uhusiano kati yake na anti ambaye amemkasirikia kwa sababu ameamua kuolewa kwa boma moja. Yaani bwana mlee, ukitaka kuelewa hii kesi vizuri kwa sababu unasema bado uelewi, ni kama msichana mama na msichana waolewe kwa boma moja. Naelewa? Kwa sababu hapo ndio labda kuna unaweza ielewa vizuri. Ni kama msichana na mtoto wake waolewe kwa boma moja. Unaelewa? Kwa sababu ni shangazi yako, huyu ni dadake babake. Sasa si ameenda kaolewa kule. Sasa huyu ameenda kumtembelea kule. Sasa hii boma, hii nyumba ya pili ndio kuna kijana pale. Huyu kijana amechukua huyu msichana. Sasa unajua anti labda anasikia vibaya, nitaoleaje kwa boma moja na mtoto wangu? Unaelewa? Hapo ndio sasa kuna kizungumkuti, eh? Hata wengine wanasema haoni kama kuna shida yote hapo. Lakini yule anti anashangaa. Mimi nimeolewa kwa hii boma, alafu tena msichana wangu ambaye namuita msichana wangu ambaye ananiita anti pia naolewa kwa hii boma yangu, itakuwaje hapo? Sioni blood relationship. Hakuna blood relationship. There eh? Is not. Ni ile tu dhana, ile tu dhana, yes. Lakini wengi watakuwa naizungumzia baadaye. Haya, acha tupigie anti tusikie na please enter your password. Ili tuone kama kuna kesi hapa. Naomba thank you. Aweze kumuomba msamaha. Kila jamaa anambia Gidi, ambia go simple language. Mama hawezi oleka na mtoto wake kwa boma moja. Yeah, si hivyo ndo nimejaribu kukueleza. Hivyo ndo nimejaribu kukueleza. Kwa sababu wewe ilikuwa na inabaki sasa ni kuchore diagram. Hello. Hello, habari gani? Mzuri. Naongea na Auntie Rael. Habari ya leo? Mzuri. Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo. Kuna msichana ametutumia SMS hapa, anasema alikukosea. Na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Ni huyu msichana ambaye anaitwa Valin. Unamfahamu? Namfahamu, hata sitaki kuongea na yeye. Sitaki. Ai, kwa nini anti? Alikukosea sana. Huyu mtoto ni mchinga sana. Mimi nimeoleka. Kwa poma, mimi ndiyo mkupwa kwa hiyo poma. Sasa kwa nyumba kupwa. Na nyumba ndogo, ameenda kwa kichana, yeye ndiye last pawn. Na mimi niliwaongea hata wafata vile walikuwa wa hai. Akasema, sitaki huyu mtoto hapa. Nikamtoa hapa. Taleta manapa. Hapa ni kufanya kazi. Kumbe, wanapikiana anga simu. Na sisikia hata ametoka huko kwa kasi, ameenda amepata mimba, amesaa mtoto. Ananiambia ni mimi nimsamehe. Siwezi kumsamehe hadi kitoko. Nikaambia baba yake, baba yake tena aliniambia ati alimwambia nitachukua huyo fasta ni mpepe ni mpika chini. Ananiomba mimi kwa Radio Jambo kimu msamaha. Sitaki kumsamehe kwa Radio Jambo. Akuje nyumbani. Tena niliambia baba yake akuje huko nyumbani.
mtoto yake akuche akwambie nataka kuomba msamaha, wewe mwenyewe unipikie simu, nduku yake anipikie simu, akinipikia simu mimi nitaenda, siwezi kumsamaha kwa reta chambo. Aliombaga namba yako tena anipeleke kwa reta chambo. Huyu mtoto mjinga sana, tena sitaki anipikie simu. Kwa nini hakupika simu niongee naye? Amenipeleka kwa reta chambo, tuone kwa nyumba moja watoto. Yani sasa ng'ombe ilitoka wapi kaende nyumbani? Tena ilitoka wapi tena iende nyumbani? Hiyo kweli ni vizuri hapo. Huyo mtoto mjinga sana. Okay, lakini anti, nilikuwa naomba tu kwa sababu ishatendeka, labda ujaribu tu kumuelewa, kwa sababu najua huyu ni mtoto mdogo miaka 21 na labda wakati alikuwa anafanya hayo mambo hakuwa anajielewa. Ni mtoto mdogo. Huyu mtoto asikiangi. Huyu mtoto alikataa kusoma. Akatoka nyumbani akakuja hapa. Tuko kae na yeye. Nikamwambia utulie tu kaa hapa. Alafu kaka yake alikuwa bado hajakufa. Alikaa nyumbani, mtoto ako nyumbani. Ako nyumbani. Mama akasema wache tu akae huko. Sasa kukaa huko tena akaanza maneno yenye alikuwa anafanya nyumbani. Nitamsamehe mpaka lini? Siwezi kumsamehe saa hapa. Sitaongea na yeye. Twende nyumbani. Kama amenisikia aende nyumbani. Kwa sababu ako kwa boma yangu. Nimeoleka kwa boma yangu. Aende nyumbani aniambie. Maneno yake yenye anataka. Siwezi kumsamehe tena, sitaki. We. Sitaki hata kusikia sauti yake, sitaki. Wa, okay. Haya, mama Rael nakuelewa na pole sana kwa mambo yote ambayo umepitia. Okay. Valin. Yes. Ulikasirisha sana anti. Ndio nilikasirisha, lakini naomba tu anisamehe. Umesikia vile anaongea na ukali? Ya nakonga tu mkali hivyo. At least muongeleshe tu aki. Aki ni muombe tu msamani sani. Ametuambia hataki kusikia sauti yako na hata sasa hivi ameshakata simu. Lakini kile ambacho amesema ambao nafikiri kwamba ni muhimu, amesema kama mnaweza enda kuongelea hii mambo nyumbani. Kwa sababu amesisitiza kwamba aende nyumbani ili muongelee hiyo mambo kama unataka msamaha. Lakini haizi kuja. Babangu alijaribu kumuita lakini alikataa, haizi kuja. Kwa hivyo yeye anataka tu uondoke kwa hiyo boma. Hajawahi niambia nitoke, lakini sasa nimekuwa nataka tu nijue msimamo wake. Aniambie tu ni hivi na hivi na hivi. Sasa yeye kama anakuwa mkali hivyo, nitajua aje nini anataka. No, kitu inamuuma, na tulizungumzia hii mambo, kitu inamuuma ni kwamba mmeolewa kwa boma moja. Hiyo ndio kitu inamuuma. Umesikia hata ametoa mfano, anasema itakuwaje ng'ombe zimeletwa ya kumuoza alafu tena zinarudi kwao kwenyu. Unaelewa? Ametoa mfano ambao inamuuma sana. Kwa sababu si ameolewa kwa hii boma. Si ng'ombe zimeletwa. Wewe siku ile utakuwa unaolewa, inamaanisha ng'ombe zitakuwa zinarudishwa tena. Hiyo ndio kitu amejaribu kueleza hapo, na hiyo ndio kitu inaonekana na muuma. Lakini usiwe na wasiwasi, nafikiri kwamba ataweza kutulia. Kile ambacho naomba, kama inawezekana, ujaribu tena kama mnaweza peleka hii kesi nyumbani. Kwa sasa amekasirika. So umesikia vile ameongea? Mpaka anasema awezi na awezi na awezi. Unajua mpaka hata naogopa kumpigia simu tena. Acha niangalie kama nina time. Ghost hata nikijaribu kumpigia tena, atatuambia nini? Call. Ni mwache tu. Achana na auntie atie. Amekasirika. Amekasirika, amegadhabishwa sana. Yes. Ovo mwanadada, ningependa kupatiwa na jambo, kupatia ushauri. Uende kawa utapata ushauri nzuri kutoka kwa mashabiki ambao wanatusikiza. Lakini wewe ningependa utulie, usiwe na wasiwasi. Haya ni mambo ambayo hufanyika. Haya ni mambo ambayo hutendeka, na uenda utaweza kupata usaidizi hivi karibuni, eh? Sawa. Unalia, usilie tafadhali.
usilie, usilie tafadhali. Na huyu huyu jamaa naye anasema nakupenda na anakutambua kama mke wake. Na anakusaidia. Okay. Ikiwa ni mtu ambaye anasaidia, usiwe na wasiwasi, uhusiano wako na anti itaweza kutatuliwa kijamii. Kwa hivyo wacha tupatie na jambo nafasi kupatia ushauri, Ikiwa labda kuna jambo ambalo ungependa kuambia anti yako, labda amefungua redio na hataki kuongea na yeye kwa sasa. Ni nini ungependa kumwambia ili utoe kwa roho yako? Kwa sababu huenda kuna kitu unataka kumwambia. Hebu mwambie sasa hivi ili uweze kutulia. Anti yangu Rael, mimi nakuomba tu msamaha kwa yale yatendeka, ukaweze kunisamehe. Nakutambua kama wewe ndo mama yangu. Nimekuwa nikiishi na wewe, umekuwa ukinisaidia. Yale ambayo yalitokea yalishatendeka, naomba tu nisamehe. Haitawahi fanyika tena. Ni hayo tu. Okay. Pole sana mwanadada. Wacha tupatie na jambo kupatia ushauri, sawa? Sawa. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tulia, yote yatakuwa sawa. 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 Asante. Okay, sasa umeelewa the gravity ya hii kesi bwana Mle. Ulikuwa unaelewa. Mwanadada huyu shangazi, kila ambacho imemkasirisha ni kwamba huyu msichana ameolewa kwa boma ambapo ameolewa. Anaona ni kama ataolewaje na mtoto wake kwa boma moja. Umesikia ametoa mfano? Ng'ombe zimeletwa kwa sababu ameozwa pale. Ule kijana pia wakati atakuwa atakuoa, zile ng'ombe zinarudi tena. Zitarudi vi, sijaelewa hapo kwa ni mfano tu, anajaribu kukutoa mfano. Nasema hata kama ni mfano, ng'ombe zitarudi aje ama ni ng'ombe zitaletwa tena mara ya pili kwa kina anti. Kwa sababu si msichana ni kwa kina anti. Anti alipokuwa anaozwa, si yeye alipewa ng'ombe. Ng'ombe zililetwa kwa hiyo boma. Sasa kama huyu mwanadada ameolewa tena, ng'ombe zitaletwa tena kwa hiyo boma. Zinapelekwa kwa ile boma mara pili. Hiyo ndio anajaribu kueleza. Sasa yani, okay, kila ambacho anasema in a nutshell ni kwamba ataolewaje kwa boma moja na msichana wake? Wachana huo mfano wa ng'ombe, tuweke kando. Ataolewaje na msichana wake kwa boma moja? Yeye ameolewa na kijana wa kwanza, alafu msichana wake anaolewa na kijana mdogo kwa hiyo boma. Gidi nikuulize. Wewe ni ndugu yangu. Umeoa umeoa msichana. Mimi naweza oa dada huyo bibi yako. Kama sisi ni mandugu, ni sawa. Lakini kama ni wewe ni mtoto wangu, ni kama kijana wako anaenda kuoa kwa boma ambapo umeoa mama yake. Unaelewa vile hapo kuna kesi? Hapo umejaribu kunieleza vizuri. Anaoa dadake. Dadake mke wako. Na huyu ni mtoto wako. Kwa hivyo nyinyi wawili mmeoa kwa boma moja. Hapo naona sasa, hapo nimekuelewa. I had to bring the example home. You have to bring it home, bana. Simplify, but it was like x times y plus 2. Everybody.